I want to talk about building our hope or our expectations. Kujenga matumaini yetu kwa Bwana. Kuyapeana matumaini yetu kwa Bwana. Na tulisoma kwa kile kitabu cha Proverbs ambao ni Mithali, Proverbs chapter number 23 verse number 18. Maandiko inasema kwamba for surely there is a hereafter and your hope will not be cut off. Kwa hakika kuna ukweli na kuna kesho jema na kuna kesho ya kupendeza, kwamba matumaini ya wale wamngojao Bwana haitakatika. Matumaini ya wale wamtumainio Bwana haitakatika. Na kwa hivyo leo nataka yule ambaye ananisikia, wale ambao watasikia pale kwenye mtandao, na wale ambao mko kwenye nyumba ya Bwana, wale mko kwenye nyumba, mjue kwamba namna hii, so long as unamngoja Bwana, provided unamngoja Bwana, matumaini yako isije katika bure. Somi mmoja akasema namna hii kwamba kuachilia ama giving up is showing that you don't value kile ambacho umekuwa unafanya hapo mbeleni. Maana hiyo kungoja, umengoja yote, usije ukaje ukavunjika moyo leo, maana kuna mtumaini kwa mti uliokatwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa hivyo nataka niseme kwamba hope is looking forward for something to happen. Hope, matumaini, ni kuwa na mtazamo kwamba jambo jema itatendeka, kwamba jambo ambao ni ya yani nilo mkuu kiombea, yale mambo mekua unatumainia, hayo mambo itatendeka. Hata kama itachukua muda, hata kama inaweza kawia, hata kama inaweza ngojea, ama watu wa kuchekelee, ama watu wa kuangalie kwa njia moja ama nyingine, waone kwamba huyu ana kesho jema, hata kama itakawia, itakuja kutendeka. Tuaseme amini ya nguvu hapa. Itakuja kutendeka, itakuja kufanyika. Maana atumtumaini Mungu ambaye ajui, tunatumaini Mungu ambaye hanaona vizuri kuamka kwako. Na kama Bwana amekupatia leo kaamka, basi kuna ujumbe mwema kwa basi Mungu anataka kwambie kuna kitu anaenda kufanya katika maisha yako. Bwana Yesu niliwe sana. Ayubu kifungu cha tatu, Job chapter number 3 verse number 25. Naomba nisome hapo na Bwana akatubariki sana. Job chapter 3 verse number 25. The Bible says, for the thing I greatly feared has come upon me, and what I dreaded has happened to me. Huyu ni Ayubu. Unajua Ayubu andiko nasema pale kitabu cha kifungu cha kwanza kwamba Ayubu angeenda atoe sadaka kwa sababu wake maybe walikuwa wamefanya dhambi ama walikuwa wamemwasi Mungu. Na kwa hivyo angetoa sadaka ya msamaha yake na ya watoto wake. Na pale kifungu cha tatu ni wakati ambao tayari amepatwa na ile magonjwa, ugonjwa umemfahamia, mashida imekuja kwake, watoto wameondoka, mali imeondoka, na amembaki peke yake na mke wake. Baka mke wake akamwambia kwamba wewe tukana Mungu wako ufe. Lakini Ayubu anasema kwamba kilichoongopa, unajua mtu ufanya jambo ili jambo fulani isitokee, lakini anasema kile nilichoongopa kimenipata, nilichoongopa sana kimenipata. Maana tumaini lake lilikuwa kwamba hakuna wakati atapoteza mtoto ama hakuna wakati atapoteza mali, lakini kila alichoongopa kimempata. Lakini hapo kifungu cha saba anasema kwamba kuna matumaini kwa mti uliokatwa, ijapokuwa amepatikana na hii, ijapokuwa amekatwa kidogo, basi kuna matumaini kwa mti uliokatwa. Tunaona Ayubu akiinuka tena, naona Ayubu akipata nguvu, ijapokuwa kwamba alifunjwa moyo sana na watu wake, alifunjwa moyo sana na ndugu zake, lakini hakukumbali kuvunjika moyo, hakukumbali kuanguka, hakukumbali kwenda kando. Nimeleta ujumbe kwa mtu leo,
ni kwambie namna hii, hata kama majirani wanakufunja moyo, hata kama ndugu zako, hata kama marafiki wanakufunja moyo, kuna kujipea tumaini kwamba hata kama hiyo jambo imekupata, hata kama unaweza kuwa umeanguka, kesho unaweza simama tena. Hiyo ndio uzuri wa matumaini. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio matumaini ikafanya kazi kwa maisha ya Mkristo. Ndio matumaini ikajengwe vyema kwa maisha ya Mkristo basi. Number one, this is your point ambao nilikuwa ninaleta na sikuweza kuzileta vyema kwa sababu ya vile wakati ulikimbia ile siku, na pia kwa sababu ya vile Roho Mtakatifu aliweza kutuongoza. So number one, for us to build our hope, ili tukajenge matumaini, lazima tuyajenge kwa Mungu, si kwa wanadamu. We must build our hope towards God, not people. Lazima tujenge matumaini yetu ikimwelekea Bwana, sio ikiwaelekea wanadamu. Maandiko yanasema Yeremia kwamba amtumainia mwanadamu amelaaniwa, anayemtumaini mwanadamu amelaaniwa. Na kwa hivyo siku ya leo, ondoa matumaini yako kwa mwanadamu na uweke matumaini yako kwa Mungu. Uyaweke, place your hope in God only. Ukiwategemea wanadamu watakuangusha kesho. Niulize ni mara ngapi nimetegemea wanadamu. Nikuulize ni mara ngapi umetegemea wanadamu. Wanakuangusha. Wale uliofikiria kwamba watakuinua, uliofikiria kwamba watakushika mkono, hao ndio watakuwa kwanza kukuondokea. Na wajanza leo, walianza kitambo. Yesu aliponya viwete vyao. Yesu aliwapa mikate. Yesu aliwapa chakula. Lakini kila walichosema mwisho walisema namna gani? Asulubiwe. Walisema asulubiwe. Why? Wanadamu. Hivyo ndivyo mwanadamu ameumbwa. Leo ako na wewe mkicheka, lakini kesho anaondoka. Kesho yeah, anasema sikujui. Anasema huyo hata akupate kwa shida fulani, atasema kwamba huyu simfahamu hata kidogo. Hao ni wanadamu. So lazima leo tuchague na tuyajenge matumaini yetu ndani ya Bwana. And that one tutaipata kwenye Saburi, Psalms chapter 42, Saburi 42 na mstari wa 5. Hapo ndipo ambao tutaweza kuona hilo jambo, naye Bwana atakuwa kutubariki. Psalms 42 verse 5. The Bible says, "Why are you cast down, O my soul? And why are you disquieted within me? Hope in God, for I shall yet praise him for the help for the help of his countenance." Huyu ni Daudi hapa anazungumza. Anaambia moyo wake, "Eh, nafsi yangu, mbona unaumia? Mbona nafsi yangu unateseka? Mbona nafsi yangu unaumia? Wacha tumaini lako liwe kwa Mungu. Ni kwa sababu bado nitamtukuza Bwana." So, nataka niongee na mtu, mwambie namna hii. Hata kama hali iko namna gani, hata kama hali imekaa namna gani, weka tumaini lako kwa Mungu. Utapata kushinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Number two, lazima kuwe na utakatifu. Utakatifu, righteousness. Mungu uja haraka sana kwa kilio cha watakatifu. Mungu ukimbia sana na kujibu kilio cha watakatifu. Na kwa hivyo utakatifu ni mwema. Watu wamejichanganya. Watu wamefanya mambo tofauti tofauti ya kukufuru Mungu. Na kwa hiyo hali wanangoja tu Bwana akafanya jambo. Nataka nisema namna hii. Utakatifu ndio kifunguo. Ndio wanafungulia Mungu haraka na kuja kwa kilio cha watakatifu. Utakatifu. Hautaenda ujichanganye pale nje. Hautaishi maisha ya dhambi na ungoje Mungu haje haraka. Maana dunia ya sasa imechanganyikiwa. Dunia ya sasa imejichanganya. Watu wanafanya vitu. Watu wanafanya vituko. Watu wanafanya vitendo visiyompendeza Bwana. Na ndio wa kwanza utawapata kwenye kanisa. Ndio wa kwanza utawapata mstari wa mbele. Basi Yesu akauliza Mafarisayo, "Nyinyi mnaniabudu tu kwa midomo yenu, lakini ndani ya mioyo yenu hamno kama sipo kabisa." Na hivyo hiyo ipo ndio dunia imefika kwamba watu wamependa dhambi kuliko Mungu. Watu wamependa dhambi kuliko utakatifu.
na watafika mahali watamwasi Bwana na bado wanangoja Mungu akaweze kutenda. Basi nataka niseme namna hii, matumaini yetu nafaa kuyajenga kwenye misingi ya utakatifu. Naye Bwana hatawahi kutuondokea, naye Bwana hatawahi kutuacha. Patia Bwana Yesu makofi mazuri mahali hapa. Psalms 92, Saburi 92, 92 verse number 12. Nataka nisome hapo nioneshe, kuoneshe kitu. Saburi 92 na mstari wa 12 mpaka 13. Andiko linasema kwamba the righteous shall flourish like a palm tree. It shall grow like a cedar in Lebanon. Those who are planted in the house of the Lord shall flourish in the courts of our God. They shall still bear fruits in old age. They shall be fresh and flourishing to declare that the Lord is upright. He is my rock and there is no unrighteousness in him. Amen. Wamtumainia Bwana. Maandiko yanasema kwamba watazaa matunda hata wakati wa uzee wao. Hao wamtumainia Bwana, Mungu hatawaacha sababu ya utakatifu wao. Watakuwa ni kama mlima wa Sayuni ambao hauwezi ukafichika. Tunasikia Daudi mara nyingine anafika anasema kwamba watu hata wasionijua walikuja kama ishani mwangu. Usifikirie mtu atatoka na huko ambaye hakujui akuja akubariki ni kwa sababu tu ya kawaida. Ni maana umekaa kwa utakatifu. Ukikaa kwa utakatifu, mali iko na watu na Mungu ndiye mwenye hao watu, na itapatikana kama utakaa kwenye utakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo enda nyumbani ukijua kwamba Mungu hujibu haraka kilio cha watakatifu. Anakuja haraka to the rescue of the righteous people. Amen. Number 3. Wacha, let your desire be life and kicking. And desire ni kile unachotaka. Nini unataka kwa Mungu? Hicho unachotaka basi kifanyiche kiwe hai kila siku. Unataka maisha mazuri ya familia, unataka ndoa nzuri, unataka biashara nzuri, unataka kazi nzuri, basi wacha hicho unachotamani, matamanio yako, that which you desire, hiyo matamanio ifanyishie kazi. Kazi ya nini? Wacha iwe hai, matamanio yako iwe hai. Onyesha Mungu kabisa kwamba unataka hii. Mwenye